Jina naitwa Neema Chikila Noza, ndani ya kata ya Simbo. Kata ya Simbo tuna changamoto kubwa sana ya maji. Hasa katika kijiji cha Kasuku. Kata Kasuku hatuna mradi wa maji wa aina yoyote. Mradi yote ya maji hatuna, sasa tunanunua maji. Lakini pia tuna kijiji cha Simbo ndani ya kata ya Simbo. Kuna kitongoji kinaitwa Kagwengoma. Kile kitongoji tangu dunia kuumbwa hakina maji. Wanatumia maji ya mto Luiche. Kwa maana hiyo tumepata wagonjwa wengi wa kipindupindu kwa sababu hatuna maji safi na salama. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu ya Jamhuri ya Tanzania iweze kutusaidia na sisi wananchi waweze kupata huduma ya maji ili kuondokana na adha ya ugonjwa wa kipindupindu. Mimi naitwa Maneno Kitelo. Mzaliwa wa Kasuku. Sisi kero yetu kubwa ni ya maji. Maji bwana yanatupa taabu. Visima vingi sana vina maji, mabomba alituwekea lakini maji hayatoki. Walichokifanya walituunganishia maji ya kutoka hapa. Sio ya kunywa ni ya kutumia. Kulingana na maji hakuna, tunabidi tuyanywe hayo. Hatuna uwezo sisi wa kununua kwa sababu hatuna biashara, wengi sisi ni wajane, watoto wanateseka, tutapateje maji ya kufulia vidasu vya watoto? Okay. Kwenye kipindupindu changamoto mimi kwa mimi sijaipata, lakini naangalia wenzangu wanapata tabu. Wale wanaokosa pesa ya kununua maji mazuri ya kunywa, wanakunywa maji yoyote, unakuta tumbo linaanza kuuma, tumbo kwa sababu ya maji machafu. Mimi kero yangu ni maji. Kwanza kabisa nimpongeze mheshimiwa wenu diwani, kwa kweli ni mchapakazi kama wengine walivyomuelezea. Yaani kila nikiamka, kama niamke na simu yake, kwamba mimi watu wangu wa Kasuku hawana maji. Kwa ni swala ambalo mheshimiwa diwani kimsingi kila wakati amekuwa akiliongelea. Sasa naomba nitoe ufafanuzi ufuatao. Nitaongelea kitu cha kwanza, kuna kisima ambacho kilichimbwa na Ruasa. Baada ya kuchimbwa na Ruasa, ikawa imefikia hatua ya kupima wingi wa maji, kwamba kuna maji kiasi gani. Kwa kuna pampu ambayo waliweka pale kwa ajili ya kufanya hilo zoezi la kupima wingi wa maji. Ile pampu ilizamia mle kwenye chike kisima. Wakaangaika karibia mwezi mzima kwa ajili ya kuiokoa ile pampu, ilishindikana. Lakini pia kuna kisima ambacho nyie kama kijiji cha Kasuku mliomba ufadhili wa kupata mradi wa nini wa maji, ambao unajulikana kama mradi wa sheni. Nadhani mnaofahamu. Kimsingi ule mradi, baada kupata kufadhiliwa na huo mradi ulifanyika na ukakamilika. Lakini baada ya kukamilika, ikaonekana kwamba kuna changamoto ya makabidhiano kati ya sheni na kijiji. Kutokana na kutokabidhi huyo sheni kijiji, kwa hiyo imeonekana yale maji yanatumika asilimia kubwa yale maeneo ya msikitini pale. Ndio maji yanatumika sana hapo. Na yale maji yatakiwa yaende kwenye tenki letu la maji, ili wananchi kwa wingi zaidi waweze kupata nini, huduma ya maji. Kwa kutokana na hilo, kwamba makabidhiano hayo bado yamesumbua, na kwa kuwa leo tuna mkuu wa wilaya mchapakazi, nadhani hili swala la kukutana na sheni ili mwisho wa safari aweze kukabidhi kijiji, alafu kijiji sasa kikabidhi Ruasa, ili tuweze kuendelea kuboresha huo mradi wa hicho kisima ambacho mnasema kisima cha sheni. Jumatatu, Alhamisi, saa 2:30 asubuhi, mtafute sheni popote alipo, muombe appointment aje kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya Alhamisi, na Ruasa tukubaliane kuhusiana na hicho kisima ili mradi huo utumike kwa ajili ya kijiji chote. Sawa. Sawa. Asante.